Mpenzi mtazamaji wa Imanasi, karibu tukujuze. Katika kesi iliyokuwa inamkabili Diana Bundala, alimaarufu kama Mfalme Zumaridi, na wafuasi wake, yenye namba 12 ya mwaka huu 2022 ya kufanya mkusanyiko usio halali, jana Desemba 7, 2022, Mahakama ya Hakimu mkazi mkoa wa Mwanza ilisema kuwa Zumaridi na wafuasi wake 80 hawana kesi ya kujibu, huku wafuasi wengine watatu wakikutwa na kesi ya kujibu. Ili kuendelea kupata mengi zaidi, usiwe mbali na Imanasi, tuendelee kukujuza na kukuhabarisha yale yote yanayotufikia mikononi mwetu. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD fabrications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production forever. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imanasi.